Afu demu wewe. Usiona kuja kukumbi na kupiga hodi. Na adeki zako. Afu misi ya kutongoza, umenipeda mwenyewe. Baba. Baba. Unamaga bia mbwa wewe. Afu demu wewe. Why? Stake ushenzi. Baba. Baba. Siara, bueno. Oi. Hi. Oh. Así cuando tú. Via tam. Via, via, mitungi, via tam. Awe. Baba. Baba. Awe. Nimerudi. Baba, nimerudi. Why? Mimi hapa baba. Eh? Niko hapa baba. Ha! Wewe mbona nishtua usiku mbwa wewe mbwa? Usitukuzika? Ndio baba. Mbona sasa gani? Nyumbani hapa. Mbona kuna umekufa mbwa wewe? Wewe, sogea hapa mbele. Sogea. Umeruka sababu gani? Rudi nyumbani baba. Nyumbani kwa mama wako na baba yako hapa. Malaika wanasemaje? Wamekukata? Wanakusalimia. Wanasemaje mbwa niseme ndugu yangu? Wewe, alafu wewe mbwa usinichanganye. Nitakutia makofu utakufa mara 75 mbwa wewe. Wewe usikunguzika tumetumia gharama kubwa kwenye msiba wako mbwa wewe. Ona jeneza yako imezikwa na kishingapi? Sikumbuki baba. Wewe mbwa wewe. Nenda mfuate mjomba wako kule. Mfuate mjomba wako kali yako sawa? Mjomba wako akutoa mchango wote kwenye msiba wako mbwa. Mfuate mjomba wako kali yako. Mkuta baba. Mfate ukariyako na kunya bia pale, mfate mkute pale. Saa, mbwa wanda kutichanganya kile zangu.